Mtazamaji, machafuko hayo yalianza pale umati mkubwa wa waandamanaji walipotaka mshukiwa mmoja aweze kuachiliwa mara moja kutoka katika kituo hicho cha polisi. Madai yao yalipokosa kutekelezwa, waandamanaji hao wakali walizidisha vitendo vyao kwa kuziba barabara inayoelekea katika kituo hicho cha polisi kwa mawe makubwa na matairi ya moto, hivyo basi kuzuia askari wa nguvu kufika eneo la tukio. Kisha waandamanaji hao walianza kuwarushia mawe maafisa waliokuwa zamu na kusababisha hali ya mtafaruku na sintofahamu na hatari. Katika jaribio la kuwatawanya umati huo wenye fujo, polisi walituma vitoa machozi 25 na kufyatua risasi 92 za moto. Licha ya juhudi hizo, maafisa hao hawakuweza kudhibiti umati uliokuwa ukiongezeka. Wakati wa makabiliano hayo, maafisa kadhaa walipata majeraha mabaya yakionyesha ukali wa hali hiyo. Huku hali ikizidi kuwa mbaya, waandamanaji hao waliingia ndani ya seli za polisi na kuwazidi nguvu askari wa polisi wa kituo hicho na kusababisha uharibifu mkubwa katika kituo hicho. Magari matatu ya polisi yaliyokuwa yameegeshwa nje ya kituo hicho pia yaliweza kuharibiwa vibaya na umati huo wenye hasira. Walipoweza kuingia ndani, waandamanaji hao walimtoa kwa nguvu mshukiwa mmoja kutoka kwenye seli yake na kuanza kumuua nje ya kituo hicho hadi kummaliza. Kulingana na ripoti ya polisi, hakuna majeraha yaliyoripotiwa kati ya waandamanaji hao, ikisisitiza hali ya upande mmoja wa mapigano hayo ya vurugu. Tukio hilo limezua taharuki na wasiwasi juu ya uwezo wa polisi wa kudumisha utulivu na kuwalinda wafungwa walioko kizuizini. Je, mtazamaji, maoni ama mtazamo wako ni upi kuhusiana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huo wa comment section.